Asanti, na sasa tumkaribishe dada Erupe Madonna kutoka kule Turukana. Karibu dada. Asante, asante. Tunaomba bendi. Asante, asante dada Erupe. Bendi tunaomba tutulize kidogo. Asante dada Erupe, tafadhali. Wakati wote tutakuwa tunapokea gwaride rasmi hapa uwanjani. Shikilia kidogo, utapewa muda dada uweze kuendelea. Anytime from now, march on. Basi ningependa kushukuru wenzangu Sara Mauti mkiwa na wenzangu hapa Nyambane kwa kuweza kutu